Habari za Jumatatu mtazamaji wa Cloud TV. Ni Jumatatu nyingine na ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima kabisa, buheri wa afya. Na tayari umeshaka kwenye runinga yako ukisubiri kwa hamu kabisa kipindi chako cha Afya Check. Karibu kwenye Afya Check ambayo ndio hivi inaanza rasmi sasa hivi. Shukrani sana kwako wewe mtazamaji wa Afya Check kwa kutuliza maswali na maoni yako ambayo tumeyapata. Na yameingia moja kwa moja kwenye archive yetu au library yetu kwa ajili tu ya kutuweka sisi tayari kutafutia wewe majibu na kukupatia wewe nafasi ya kufahamu kile ambacho umekiuliza. Maoni yako yote ambayo umeyatuma na kuhakikishia kwamba yametufikia na tunayafanyia kazi. Sasa hivi sasa bila kupoteza wakati, naomba tuendelee moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya kwanza ya Afya Check ambayo hii kama umeshafahamu mpaka leo hii inatupeleka moja kwa moja mpaka darasani. Hii ni Afya Check darasa na leo hii basi kwenye darasa, kama ulikuwa unafuatilia vizuri wiki iliyopita, tuliishia kuzungumzia kile ambacho kinaendelea mtoto anapokuwa tumboni anapofikia umri wa wiki ya 6. Afya yako na afya. Leo hii sasa kupitia sehemu yetu ya kwanza ya darasa tunaendelea kumzungumzia mtoto yule yule ambaye anaendelea kukua tumboni kwa mama yake. Na leo hii basi tutataka tuzungumzie wiki ya 7 na kuangalia kile ambacho kinaendelea. Ni kitu gani ambacho kinakuwa tayari kimeshaumbwa? Ni kitu gani ambacho tayari kinakuwa kimekamilika? Tutafahamu leo hii. Tuendelee darasani tukaangalie kile ambacho tunafundishwa leo hii. Usisahau kuchukua kalamu na karatasi kwa sababu baada ya leo pia tutaendelea pale ambapo tutakuwa tumeishia. Afya yako afya. Karibu kwenye sehemu nyingine Afya Check darasa, sehemu ambayo mpaka sasa unafahamu kwamba inakutoa hapo ulipo na kukuleta moja kwa moja darasani. Mimi ninakuwa mwalimu wako alafu wewe unakuwa mwanafunzi wangu. Kwa wale ambao wamekuwa kifuatilia Afya Check, mtakuwa mnatambua kwamba wiki iliyopita kupitia sehemu ya darasa tulizungumzia kile ambacho kinaendelea kwa mtoto anapofikia umri wa wiki 6. Sasa leo hii basi tuko pale pale tukiendelea kumzungumzia huyu huyu kichanga akiwa tumboni kwa mama yake. Na leo hii basi tunataka tuangalie wiki ya 7 na wiki ya 8 ya kile ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye maisha ya huyu kiumbe ambaye ndio hivyo tena anaendelea kukua taratibu. Mtoto wetu sasa hivi kisikio kinaanza kuonekana vimasikio vile, lakini pia tunajua kwamba kiwambo tumbo kinakuwa kimeshatengenezwa, tunajua kwamba kinga imeanza kutengenezwa, yani white blood kupitia white blood cells, na pia tunafahamu kwamba mtoto wetu sasa hivi vimikono na miguu vimeanza kukua na vinaonekana kabisa kwamba hivi ni vimikono na miguu. Sasa hivi tunataka tuangalie wiki ya 7 na kile ambacho kinakuwa kimeshaanza kuonekana tena. Lakini kabla tuanze kuzungumzia vile ambavyo vinaanzia kutengenezwa wiki ya 7, ni muhimu kufahamu kwamba hizi wiki hazijatofautiana, ni kwamba ikifika ya 6 basi tunasema ya 6 imeisha, tuanzeni ya 7. Hapana. Kutoka wiki ya 6 kwenda wiki ya 7 kuna vitu vikuu vitatu ambavyo vinakuwa vinaendelea kutengenezwa, yani viko hapo katikati. Kama utakumbuka wiki ya 6 tulizungumzia uanzaji wa kutengenezwa kwa utumbo. Sasa hivi sasa katikati ya wiki ya 6 na ya 7 utumbo huu huwa unashuka na kwenda moja kwa moja kwenye kitovu, au kwa lugha ya Kiswahili tunaweza tukasema inakuwa ni ngiri, kwa sababu ngiri ni ile kitu ambayo inatoka na kushuka. Sasa hapa tunazungumzia utumbo ambao unakuwa unashuka kwenda moja kwa moja kwenye kitovu, ambapo unaenda kufanya shughuli zake kama ambavyo inahitajika kufanya. Sio tu kwamba hicho kinakuwa kinaonekana kikiendelea kukua, lakini pia mikono na miguu nayo inaendelea kukua vizuri kabisa. Na inapofika wiki ya 7 basi kiwiko cha mkono wako pamoja na hiki kiganja cha mkono vinaanza kuonekana vimetengana. Na pia ikifika wiki ya 7 vidole ambavyo kwa hali ya kawaida mpaka wiki ya 6 vinakuwa vimeshikana vinaanza kuachana taratibu, na unaweza kuhesabu kabisa kwamba hivi vidole ni vitano. Afya yako na afya. Hapa tuzungumzi vidole vya mikono peke yake, lakini hivi ni vyote. Nikizungumza vidole vya mikono yote pamoja na vidole vya miguu yote vinaanza kutengana sasa. Na unaona kabisa kwamba vile ni nini? Vile pale ni vidole. Hapa tunazungumzia pia kitu kingine ambacho kinaendelea kukua vizuri ni moyo.
na sasa hivi inapofika wiki ya saba, moyo wa mtoto unaonekana ukiwa una zile sehemu nne muhimu sana. Yaani zile chemba za moyo zinaonekana vizuri kabisa kwamba ziko nne na zinafanya kazi yake kama kawaida. Tukiangalia mfumo mzima wa damu unakuwa unaendelea vizuri kabisa na chembe hai nyeupe zimeshaanza kutengenezwa, tulizungumza wiki iliyopita, zikiwa zimebeba kinga kupitia kitu ambacho kitaalamu kinaitwa lymphocyte. Sasa hii wiki ya saba ina vitu vingi vingine ambavyo vinakuwa vinaendelea kutengenezwa. Lakini moyo ukiangalia mapigo ya moyo utaona kabisa mapigo ya moyo yako vizuri kabisa na unaweza kuyahesabu. Hapo ukifanya ultrasound mtu wa mtaalamu anaweza kasoma vizuri kabisa akakwambia mwanao mapigo yake ya moyo yako 167. Inaweza kusikika vizuri kabisa kwa sababu moyo unakuwa unafanya kazi yake ya kawaida vizuri kabisa. Sasa hii ni wiki ya sita kwenda ya saba ya vile ambavyo vinakuwa vinaendelea kukua. Lakini inapofika wiki ya saba kuna vitu vipya vinavyoanza kuonekana vizuri kabisa vikianza kujitengeneza. Cha kwanza kabisa ambacho huwa kinaonekana kikitengenezwa ni retina, ambayo hii ni sehemu muhimu sana ya jicho. Kwa kifupi unaanza kuliona jicho linaonekana likiwa lina rangi ile ambayo mtoto wako atakuwa nayo. Kama ni mweusi basi utaona jicho linaanza kuonekana likiwa jeusi. Na hapo pia kuna kitu kingine ambacho kinakuwa kinatengenezwa kwenye wiki ya saba ambacho kinahusiana na kichwa. Nacho si kingine bali ni mifupa ya kichwa. Tukizungumzia mifupa ile ya fuvu inaanza kutengenezwa, lakini wiki ya saba kikubwa ambacho kinaanza kuonekana vizuri kabisa ni mfupa wa taya na mfupa ambao unatengeneza mabega. Vinaanza kuonekana vizuri na mfupa ambao baadaye utakuja kuwa mkubwa, utakuja kukua, utakuwa mpaka atakuja kutokea fuvu la kichwa lenyewe likiwa limekamilika. Hivi vinaanza kuonekana vizuri. Kwa kifupi, wiki ya saba mtoto wako au kiumbe chako ambacho kiko tumboni kinaanza kutengeneza vitu ambavyo vitaendelea kukua navyo hivyo mpaka dakika ya mwisho ambapo atazaliwa akiwa mtu na baadaye atakuwa mtu mzima akiwa navyo vikiwa vinaendelea kukua taratibu. Katika wiki ya saba sio tu kwamba vitu hivi vinakuwa vimeanza kuonekana vizuri, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaonekana vikiwa vinaendelea kufanya kazi ikiwemo miondoko. Yaani hapa mtoto utaona kwamba ile mikono yake inaanza kuwa inatembea, miguu nayo inaanza kuwa inatembea, na pia utagundua kwamba angalau hata kichwa na chenye nacho kinaanza kuwa kinageuka. Kwa kifupi mtoto anaanza kuwa bize sasa taratibu inapofika wiki ya saba. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshafahamu vile ambavyo vinakuwa vinaendelea kwa mtoto wa wiki saba. Kwa sababu sasa hivi tunajua moyo unafanya kazi vizuri ukiwa una chemba zake nne, tunajua kwamba mikono na miguu inakuwa inaendelea kukua vizuri kabisa, na inapofika wiki ya saba sio tu kwamba mikono na miguu inaendelea kukua, lakini hata mikono na miguu ile inaanza kusogea. Kwa hiyo mikono na miguu vile vinakutana na vimiguu, yani limradi mtoto yuko bize. Na pia tunafahamu kama mifupa inaanza kutengenezwa, hususan ile mifupa ya kwenye taya pamoja na mifupa ya kutengeneza mabega pamoja na mifupa ya kutengeneza fuvu la kichwa. Hivyo vinakuwa vimetengenezwa vizuri. Jicho, retina imetengenezwa, lakini pia tunajua kwamba sio tu hivyo, ila diaphragm iliyotengenezwa kipindi kile sasa hivi inaanza kuonekana ikiwa inatembea, yani vitu vikiwa vinafanya kazi taratibu sana. Sasa inapofika wiki ya saba, mtoto wetu huyu au kiumbe chetu hiki kinaanza kukua upesi kweli kweli, na kwamba vitu vyote hivi ambavyo vinakuwa vinaendelea kutengenezwa kwa kasi. Kwa hiyo hapa sasa tunaenda moja kwa moja kuangalia wiki ya nane, kwa sababu hapa sasa wiki ya saba na ya nane zinakuwa vimepishana kidogo sana na sio vitu vingi vinavyotokea. Inapofika wiki ya nane sasa ndio vitu vingine vizuri vinaanza kuonekana, kwa sababu spidi ya ukuaji wa mtoto wetu sasa inaanza kuonekana kabisa kwamba mtoto sasa hivi amekamata njia na anaanza kukua. Kumbuka mpaka tulipokuwa tunazungumzia wiki ya tano na ya sita tulikuwa tunazungumzia uwezo wa ultrasound kumuona huyu mtoto vitu vyote vilivyokuwa ndani mwake, kwa sababu levo yake ya ngozi, yani ngozi yake ile ina layer moja tu. Sasa hivi inapofika wiki ya nane layer zinaanza kuongezeka kidogo, kwa hiyo hata uwezo wa kuona vitu vya mule ndani, vile vitu vimaini na nini vikifanya kazi yake vizuri vinakuwa havionekani sawa sawa. Lakini sio tu kwamba vitu hivi vinakuwa ngozi inaanza kuonekana ikikua na ikionekana ni mtu, lakini pia ile retina tulikuwa tunazungumzia wiki ya saba, sasa hivi sasa jicho lile la yule mtoto linaanza kutengeneza ile ngozi ile ya kuzibia hii hapa, hii inaitwa eyelid. Eyelid inaanza kukua sana ili ziweze kukava jicho, lakini pia mikono na miguu sasa inaanza kufanya kazi zake vizuri kabisa.
afya yako. Kiumbe hiki kinapofika wiki ya nane, ile mikono na miguu ambayo tumekuwa tukizungumzia sasa hivi inaanza kuonyesha kitu kimoja cha muhimu sana. Wewe unatumia mkono wa kulia au wa kushoto, basi mkono huo unaoutumia ulianza kuonyesha una nguvu ulipokuwa na wiki nane tu. Yaani inapofika wiki ya nane, mkono wa kulia unaanza kuonekana ndio uko busy sana. Kwa hiyo huyu unajua huyu mtoto atakuja kutumia mkono wa kulia. Kama ni wa kushoto unaonekana una nguvu, basi unajua mtoto huyu atakuja kuonekana kwamba nini? Anatumia mkono wa kushoto. Kitu kimoja tu ambacho inabidi tufahamu ni kwamba 75% ya wanadamu wanatumia mkono wa kulia. Yaani mkono wa kulia ndio wenye nguvu kuliko mkono wa kushoto. Waliobaki yaani 25% wamegawana nusu kwa nusu. Nusu wakitumia mkono wa kushoto na nusu wakiwa wanatumia mikono yote ikiwa ina nguvu sawa sawa. Hii ni pamoja na miguu pia. Hii inaonekana wiki ya nane. Kitu kingine ambacho huwa kinaonekana katika wiki ya nane ni uwezo wa mtoto wako kugeuka. Uwezo huu wa mtoto kugeuka ambao unaonekana mtoto akiwa na wiki nane unashindwa kuonekana mtoto anapozaliwa kwa sababu wataalamu wanasema inatokana na ile nguvu ya gravitation ambayo hii tutakuja kufundishana siku nyingine iko kwenye fizikia, na hii ndio inayozuia mtoto asiweze kugeuka mapema. Lakini kumbe mtoto mpaka siku anazaliwa anakuwa bado na ana uwezo wa kutosha kabisa wa kugeuka. Kikubwa tu ni kwamba anashindwa kupambana na ile gravitational force. Sasa hiki ni kitu kingine ambacho kinakuwa kimeendelea. Lakini hapa pia mtoto anapofika wiki nane, kitu kingine ambacho kinaanza kuonekana ni utofauti wa jinsia. Watoto wa kike ovaries zinaonekana vizuri sana, na wa kiume kidogo inakuwa ni tatizo kuona hizo sehemu za siri za kiume. Lakini anapoendelea kukua ndio tunaweza kuja kuona vizuri. Lakini kwa mtaalamu mzuri kabisa wa ultrasound, mtoto anapofika wiki nane anaweza kabisa, especially mtoto wa kike, unaweza kuona kabisa ovaries zile pale na ukazitambua vizuri kabisa. Mtoto anapofika wiki nane, achilia mbali ule uchali chali ambao unaweza kuonekana kigeuka geuka, lakini pia kuna kitu kingine ambacho kinaonekana. Kumbuka wiki ya saba tulisema kwamba mifupa ya taya inaanza kutengenezwa. Kwa hiyo sasa hivi mtoto anapofika wiki ya nane, unaanza kuona anafungua mdomo taratibu akiwa anafanya hivi. Ambayo hii ni dalili muhimu sana na nzuri sana, kwa sababu kuna kitu ambacho tutakuja kukizungumzia baadaye ambacho kinahusiana na yale maji ambayo yanakuwa yako kwenye nyumba ya uzazi pamoja na mwili wa mtoto. Yaani vile ambavyo vinakuwa vinaendelea. Tutakuja kuzungumza siku zijazo, lakini hapa unaona kabisa mtoto anafungua mdomo na kufunga akiwa anafanya taratibu kabisa mambo yanaenda. Na ukiangalia vizuri unaona kama vile mapafu yake vinatanuka hivi na kufunga. Kwa kifupi ni mtoto ambaye ameanza kukua vizuri kabisa, na anaonekana kabisa kwamba huyu anayekuwa hapa huyu ni mtu. Kitu kimoja ambacho ndio bahati mbaya tunaanza kukipoteza na mtoto anapofika wiki nane ni uwezo wa sisi kuona vile vitu vya ndani, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, ngozi yake sasa inaanza kuwa kama ya kibinadamu. Binadamu inaanza kuwa kubwa na zile layers zinaongezeka. Kwa hiyo uwezo wa kuona vitu vya ndani ndio hivyo unapungua. Lakini kitu kimoja kizuri ambacho kinaonekana hapa ni kwamba unaona kabisa huyu ni mtu anaanza kukua, kwa sababu anaanza kufungua mdomo, macho yale tayari yameshaanza kuonyesha kile vile hizi ngozi imeanza kuwa zinaonekana zinafunga, retina imekamilika, lakini mikono nayo pia inafanya shughuli zake na miguu inafanya shughuli zake. Sasa hivi anakuwa na uwezo kabisa wa kuachisha mikono namna hii. Alipokuwa wiki saba alikuwa anaweka tu mikono inaonekana ipo inafanya kazi, lakini kidogo imekutana na kutanisha mikono na miguu. Lakini akifika wiki ya nane, mikono na miguu inaanza kutengana na anaanza kufanya shughuli zake nyingine tu akiwa anafanya maamuzi yake yeye mwenyewe vile ambavyo anataka. Kitu kingine ambacho huwa kinaonekana wiki ya nane ni ukamilikaji wa mishipa ya damu. Unaanza kuona kabisa mishipa ya damu ile imejitokeza, inaonekana vizuri, inaenda na inapoishia. Na hii huwa inaendelea hivi mpaka mtoto anapozaliwa na anavyokuwa. Yaani hamna kinachobadilika hapa. Mfumo ndio unaanza kukamilika vizuri, hasa mfumo wa damu, na vitu vingi vinaanza kuonekana sasa hivi vikiwa vimekamilika vizuri. Hiki ni kitu cha muhimu sana kufahamu, kwa sababu pia kama kuna upungufu wa aina fulani ya chakula, ina maana hivi vitu ambavyo vinatakiwa viwe tayari katika wiki ya nane havitokuwa tayari, na kuna hasara kubwa sana ambayo itaonekana mtoto atakapozaliwa. Wiki ya nane mtoto huyu amekuwa mkubwa kabisa na ni mtu. Na wiki ya nane ni muda gani unajua? Huu ni miezi miwili tu, hata sio muda mrefu, na vitu vyote hivi vinakuwa vimekamilika. Kitu kimoja ambacho kinabadilika rasmi sasa hivi ni jina la kiumbe hiki kitaalamu. Mpaka leo hii
kiumbe hiki kitaalamu kilikuwa kinaitwa embryo, na inapofika wiki ya 8 top inapoisha, jina linabadilika rasmi na kiumbe hiki kinapewa jina lingine ambalo hili kinaitwa fetus. Sasa wiki hii naombeni tuishie hapa, tuje ni wiki ijayo tuzungumzie kile ambacho kinaendelea mtoto anapofika wiki ya 9. Wiki hii naombeni tuishie hapa, nisiwachanganye sana. Na sasa hivi ambapo tunabadilisha jina, jua kwamba kiumbe ambacho tunadili nacho sasa hivi ni kiumbe tofauti sana. Ameacha kuitwa embryo rasmi leo hii, tutakapokuja wiki ijayo tutaanza kumzungumzia fetus, ambaye yeye sasa anakuwa na vitu karibu vyote vimekamilika na utundu umeshaanza kuona. Ni vile tu ni mdogo, kwa hiyo huwezi kusikia yale mashuti na mateke ambayo watoto wanaonyesha, lakini anakuwa tayari kimkono kinasogea na kiguu na nini. Kwa kifupi ni kiumbe ambacho kinaweza kufanya shughuli zake za kawaida tu na kikaendelea kukua vizuri. Wiki ijayo tutaendelea kuzungumzia wiki ya 9 na vile ambazo zitafuata baada ya hapo, lakini kwa sasa hivi naombeni tuishie hapa tu, nisiwachanganye. Tukutane tena wiki ijayo darasani humu, tuzungumzie kile ambacho kinaendelea kwenye kiumbe ambacho sasa hivi kinaitwa fetus. Mpaka wiki ijayo jamani, naombeni tukutane humu humu darasani. Natumaini siwachanganye. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutakuwa pamoja hapa na tutazungumza kile ambacho tutastahili kukifahamu. Usiache kuita watu, usiache kuambia watu waje waangalie sehemu hii. Mimi ninaiamini sana sehemu hii na ninaamini kabisa kwamba wewe ukijifunza itatusaidia sisi wote, na tutakuwa pamoja, tutajua kile ambacho kinaendelea. Hilo lilikuwa ni darasa letu la leo. Ni matumaini yangu kwamba umeendelea kuongezea elimu kidogo kwenye ile hala yako ya elimu yako ya kile kinachoendelea mtoto anapokuwa tumboni kwa mama yake. Usiache kutazama sehemu hii wiki ijayo, kwa sababu bado tunaendelea na tutaenda taratibu mpaka siku ya mwisho ambapo mtoto anatoka kutoka tumboni kwa mama yake na kutoka nje akiwa ni mtoto mchanga kabisa, na sisi tukiwa tunashangilia kwamba tumepata kachanga. Usiache kuangalia sehemu hii. Sasa hivi basi tuendeni kwenye sehemu yetu ya pili ya Afya Check, ambayo hii ni sehemu ambayo inatupa sisi fursa ya kuuliza maswali na kupata kazi ya kupata majibu kutoka kwa wataalamu mbalimbali ambao wanafahamu vitu ambavyo wewe labda vinakuwa kidogo ni tatizo kwako. Leo hii basi tunaendelea kuangalia yale matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kwenye afya ya mama ambaye ni mjamzito. Yale matatizo ambayo labda kuna mmoja mmoja au nyingine yanaweza kaleta madhara kwa mtoto ambaye yuko tumboni. Afya yako.